Sasa hapa ndio nimeanza kukupea kijinga ya mraba. Sasa kuna ile mraba ya juu, ukimaliza na ile mraba ya juu, sasa kuja mraba nyingine ya chini. Mtaulika sio hivi sweli. Nasema hivi. Ni shamba ya chini. Ni shamba ya chini atakuongea. Sio ndio mlimaliza na ya juu. Nataka ya chini sasa tena. Bibi yake atakubali? Ah. Mkaone anje. Mkungu wana ana sita. Penye alikuwa anapiga nduru bwana. Bora tu mkungu wao ni mpeli mmoja. Ni mpeli mmoja amenyamaza. Siku ile si alikuwa anataka kutoa nguo? Ah, unajua na yeye kutoka kwa hawako sawa. Ni kama wamebayuka. Na nikinua shamba nianze kupigwa nduru na unajua sitaki kizirani. Sokoro za kwao? Sokoro sokoro ngaki. Yaani babu yake, babu. Babu wa babu yake. Wamuliwa mulalia vibaya. Eh? Ba mrali, yani wali mrali, yani alilala vibaya, yani alikuwa wakati aliaga vibaya. Aliangalia juu. Ndio sasa nikisema alilala juu aliangalia juu. Alifariki na laana yani laana. Sasa nataka hapa ndio nimeweza kuweka kule samba yangu. Sasa nataka nimeweza kutoka hii mraba ya juu hiko hiko karibu na bara hivi. Mali nataka unapanda hapo kwa mwanjeri wa njira hivi. Sasa hapo utaingia. Tena nataka hapa ni kukuzia samba, nataka niki tununulie gari. Ani anasema, akiuza ukimpea pesa, sasa usimpea pesa, umpea gari, umunulie gari. Anajua kuendesha gari ujima? Yeah. Akabu inume tukuru? You know. Na kingu mtee. Yani mtee vina ki, ako mbori. Yeka. Inume tukuru, ndiye gari. Gari najua kuendesha. Hmm? Najua kuendesha gari. Kwa nini? Anajua kuendesha gari. Sasa uzaleta nini hapa sasa tukule? Waita. Sasa ukitoa mali hakuna hata watoto. Wewe kimbia hapa waita. Ukitoa mali hakuna watoto. Sasa watoto wako wapi sasa? Sasa watoto. Ya, weka. Aje. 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 Sukanga yo vilikuwa sukanga sasa hii sasa nataka hapa nikuje sasa hapa nitarara hapa sasa tufanye hivi sasa mwambie hivi na orori lega chi sasa na rata kero ofisi nga ofisi na rata kero kwenda bona tikasote sasa ile pesa yangu unaona aje ulipe huyu pesa sasa usinipe ile pesa sasa nilikupatia ile pesa mwore nitakupea hata vile niko kwa ndio after sawa. Sasa mkuu fika po, fika salama, tutaendelea kuongea. Haya. Mara ya pili. Tunashukuru. Utapewa pesa wewe. Wewe mume niga. Ah, tata karuka hii simba kwa nini sawa bosi? Ah, tunaona. Ah. Sawa. Kati.